Ya mambo vipi? Bwana, mpira una matokeo matatu: kushinda, kusuruhu, lakini pia kufungwa. Na mchezo umeweza kumalizika katika dimba la Ushirika kuweza kuchoshana nguvu kwa kutoka sale katika mchezo huo wa NBC Premier League, ambapo Police Tanzania amewakaribisha mabingwa mara 4 mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, klabu ya Simba Sports Club. Na baada ya mchezo huo kumalizika, kocha Pablo Franco ameweza kuzungumzia mchezo huo, lakini pia akiweza kutoa lawama zake kwa kiwanja hicho ambacho hakikuwa rafiki kwao. Na unaona jinsi gani ambavyo timu hizi zimeweza kucheza katika kiwanja hicho, lakini pia ameweza kuonesha mpira safi kabisa. Lakini pia kocha Pablo Franco akuishia hapo, akazungumzia hali ya majeruhi na uchovu, ambapo ameweza kutoka katika michuano mikubwa kabisa na mchezo wao dhidi ya Coastal Union, na hivyo inakupa picha kwa kikosi ambacho kimeweza kupangwa leo. Kumekuwa na mabadiliko makubwa kabisa katika kikosi hicho cha klabu ya Simba Sports Club, na hata sabu ambazo zimeweza kufanyika basi zimeweza kuongeza nguvu katika kikosi hicho, na wachezaji ambao wamekuwa kizoeleka katika kikosi cha kwanza hawakuanza. Wachezaji 9 wapya leo waliweza kuingia katika kikosi cha klabu ya Simba Sports Club, na mpira umeweza kumalizika hivyo. Lakini pia pointi moja ni nyingi sana, na wataendelea kusaka mbio zao za ubingwa, ingawa mpinzani wao ambao ni Yanga yuko moto, na unaona jinsi gani ambavyo kadri siku zinavyoenda nazidi kushinda mechi. Lakini klabu ya Simba leo wameweza kuondoka na pointi moja, na wanazidi kusaka nafasi ya kuweza kuwania ubingwa wa NBC Premier League. Kuweza kutoka sale leo haukukatishi tamaa, bado mapambano yanaendelea kwao na wanazidi kupambana. Na unaona jinsi gani ambavyo na michuano mikubwa katika kombe la shirikisho, lakini pia ligi ya ndani na kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo klabu ya Simba kwa sasa wanajipanga kuelekea katika michezo hiyo mikubwa kabisa. Lakini leo wameweza kutoka sale dhidi ya Police Tanzania, na mashabiki wameweza kuongea maneno mengi kuhusu upangaji wa kikosi, lakini halaumiwi mtu, Simba ni yao. Lakini pia bado anaendelea kuipambania, na wachezaji wameweza kucheza kwa performance yote, na wachezaji wote wanapambania jezi ya klabu ya Simba, na ndio maana wapo Simba na wamepangwa, na ndio maana klabu inasajili wachezaji 30 ili kuweza kuweka upana wa kikosi na kuweza kila mchezaji aweze kupata namba. Kwa hiyo hakuna wa kulaumiwa. Klabu ya Simba imeweza kumaliza mchezo huo kwa kuweza kutoka sare dhidi ya Police Tanzania. Bwana, usahau kusubscribe.